Ladies and gentlemen, katika mastori ya gospel leo bwana kuletea story kubwa kutoka kule nchini Nigeria bwana. Nimekuletea hii ni picha ya siku kutoka kwa waimbaji waliopo kwenye lebo kubwa sana wa muziki wa gospel pale nchini Nigeria. Lebo inayoitwa Iziko Septiz bwana. Waimbaji hawa ni Judikay, Chidinma pamoja na Minister Gusi. Hawa waimbaji bwana wanafanya vizuri sana. Nikaona nikupe story ya kwao, na hii ni picha ya siku nzuri sana, na endelea kutazama na kufuatilia nyimbo zao nzuri kupitia YouTube channel ya Ezekiel Septiz. Pale utaweza kupata kazi zote za waimbaji hawa akiwepo Chidinma mwenye nyimbo mbili, Judikay pamoja na Minister Gusi. Iko hivyo bwana katika mastori ya gospel. Naona nikupe story hii.